Hey, mwesh. Tumekufumamia. Tumekufumamia. Za ndani hizi vipi leo? Nasema aje. Karibu. Hapa ni wapi? Hapa I think ni Jomo Wilson. Za ndani hizi. Yeah. Yeah. Mwalimu wako wa mata alikuambia je utafika hapa? Mwalimu wa Kiswahili. Wa Kiswahili. Alinipiga sana. Ehe. Anaitwa Achayo. Achayo. I hope ulimsamehe. Lakini Mungu alimchukua. Ah, angekuwa angeona hii raha yenye nafikia. Sasa karibu. Eh. Naomba umalize shughuli yako alafu utatupea time tuongee baadaye, si ndio? So karibu kwa ofisi uko kiasi. Okay, niko hapo na familia pia. Oh, uko na familia? Ah, niko hapo. Acha tumalize za ofisi. Alafu ndio tutaweza kuongea na familia pia, si ndio? Ya muda. Bibi yangu na mtoto. Ni sawa. Yeah. Tutaongea. Mr. Nuru, Okanga. Yo. Yeah, fine. Sasa. Kupo. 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 Kupo.